Si mtu anitolee fomu leo akiwalai. Wewe mtu wa gari mguu inazunguka. Unaweza ona akisimama kuangalia ni kama gari inaendaga mguu ikiwa haizunguki. Hiyo ni nini? Haya, Wakanyo. Bas, good morning Wakanyo. How do you do Wakanyo? Leo ndio ile siku. Wewe ulidanganya Eva kule hapo badala umpe avocado. Your life is over. Kaa kando. Niite mama wa kambo vile nitakutesa. 2 1 Tata. Inda. On your marks, get set, yay! Later in the evening. Customer, karibia ununue mutura imenyoka. Hata wewe maisha yako itanyoka ukikula mutura imenyoka. Yes! Wewe kusema mengi, akini ni manini.